Mchungaji Faustin Munishi, nikikutakia heri ya mwaka mpya 2024. Kuvuka mwaka mpya sio jambo la kawaida, kwamba wengine hawakuvuka sio kwamba ulikuwa mwema sana. Mungu amekuvukisha na sisi tumevuka, tunamshukuru Mungu pamoja. Hapa Moshi nchini Tanzania, tukiwa nyumbani kwa dada yetu, tumekula, tumekunywa na tunamshukuru Mungu kwa kweli. Pamoja nami ni Malebo, nafikiri naye atazungumza machache. Bwana asifiwe ndugu yangu. Kuwapo kwa dada yetu kusherehekea mwaka mpya wa 2024. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Asante sana kwa mwaka mpya. Amen. Amen. Jina langu naitwa Pastor Naomi Kundasa. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu aliyekuchagua wewe na mimi tukaingia mwaka mpya 2024. Ni kwa neema tu, ni kwa rehema tu. Unajua kwa nini umeingia mwaka mpya wewe? Ni kwa sababu Mungu ana makusudi na maisha yako. Na mimi kama mchungaji, kazi yangu kubwa ni kuwaunganisha watu na Yesu. Na wewe kama hujampokea Yesu, umeingia mwaka mpya, ni baraka. Pokea baraka ya Yesu, utapata raha. Na mimi nakuombea na kutabiria ubarikiwe zaidi, uinuke zaidi, ufanikiwe zaidi, na ustawi na ulindwe na damu ya Yesu. God bless you. I love you all. Sister, tuambie kanisa lako liko upande gani hapa Tanzania? Nachunga katika kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Rombo wilayani, Rombo mkuu. Pale kanisa letu linaitwa Jerusalem Revival Temple. God bless you. Jerusalem Revival Temple Rombo. Ndi. Asante sana. Naam. Karibuni sana, karibuni sana. Mimi ni Violet Kisamo. Tuko hapa na Pastor Munishi pamoja na Malebo, na tuko na Pastor Naomi kama walivyojieleza. Tuko hapa nyumbani kwangu Majengo, ambayo kwa jina lingine panaitwa Rama. Ninamshukuru Mungu aliyetuwezesha kufikisha mwaka mpya 2024. Ni kwa neema yake tu, wala si kwa uwezo, kwa sababu hakuna wema tulioutenda. Na watakieni heri ya mwaka mpya, na naomba mwaka wa mafanikio na baraka kwa kila mmoja. Mungu awabariki. Amen. Amen.